ni mashabiki wa soka waliofurika nje ya ofisi za TFWFu Karume jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya pili kufanya hivyo, wakifuatilia bila majibu sakata la Bernard Morrison aliyeingia kwenye mvutano na klabu ya Yanga akidai hajasaini mkataba mpya, huku viongozi wa klabu hiyo kwa upande wao wakieleza mchezaji huyo alisaini mkataba mpya unayemweka klabuni hapo hadi mwaka 2022. Sasa tunamshangaa Mwanjala. Swala limeisha, wamekaa wameongea, hataki kutoa maamuzi. Kwa nini majibu hayatoki mpaka leo tumekaa tunasubiria? Sisi ni mashabiki wa soka hapa nchini. Tunasumbuliwa na mchezaji ambaye ametoka nchi za nje, atuwakataa wachezaji kutoka nchi za nje. Tunawapenda sana, tucheze nao na soka la nchi zinakuwa. Sakata hili likiisha, mchezaji wote wa kigeni wao ndio watangaze kama mchezaji huyu wa Yanga au mchezaji huyu wa Simba. Namna hii wanatuchanganya, yani namna hii wachezaji wa ndani wanatuchanganya, wa nje wanatuchanganya, kwa nini wanafanya namna hii? Hata hivyo, kuna picha za mchezaji huyo zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo mitandao ya klabu ya Simba, zikimuonyesha akisaini mkataba na klabu ya Simba. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFWFu chini ya mwenyekiti wake Elias Mwanjali inatazamiwa kutoa uamuzi juu ya sakata hilo mchana wa Jumatano hii, baada ya vikao vya siku 2 mfululizo bila majibu. Leonardo Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.